Yo manze ngwati. Oh lodi manze. Manze mi akwa late manze. Manze hapa manze ni kwa react but manze mwana history ya manze blocks manze. Copyright manze. Kwa to avoid but now manze we are back with the whole lodi reaction. So kama manze you are new to the channel, make sure you subscribe and you turn on the notification bell when you upload. You are the number one manze kupata video. So let's go manze ngwati. Oh lodi. Benzema manze, ama Alejandro manze kupenda hivi manze kumuita. So let's start it. Manze maziko, leo manze ni wanakuwa na manze ma big booties. So small booties manze, wako kwanze kwa hizo ma reaction zingine. So manze ni ma big booties man. Kwa hiko Kenya inapenda, Arsenal fans. Did you know Alejandro and I went born DJ Afro? Did you know my demon Nambo? Wanna penambo? Hey man, that you wanna penambo? Someone said you're gonna make a big booty man. I'm telling you something. Mazico is a bear babana. Alama zee mklari wa zee jamaa mefaa manze. Minis naka manze kituka. Naka manze condom wear manze. Yani naka tu transparent manze. Manze maazi na shikiwa jo. Mahaka jo. Aibu manze. Ingawa manze ya tuu manze ngebaniwa jo. But nana manze wala tuiko tu fiti yani. Iko tu watiology. Physiology, main catalyst. Bane up, oh! Jama Ali, Jipuni. Java. Manze, manze, if you da manze, likuwa ngori. Manze, I think Jama fanyalia. Akwada kwa upload manze. Unajona wastuka manze kupika copyright manze lapo na pika manze ati complain ati ni. Ati ni nudity manze. Ozi, ati. Ati nyonga ology. Lagi manze ama fixer manze wameweza manze. Fixer manze ni kupika tu kwanze. Kudarana tu hapo baa sana. Masimbu ni ndogo lakini atashema dengema wa sita bana. Na mezime beba maziko jo. Mwana majina manze ya hapo manze Instagram wameesha ya katu hapo manze ma fixer tu. Anyango. Kwanza wajaka manze wanapenda ngara manze. Under juice manze. Ya manze, hizi manze sponsored by Under juice. Mbichwa manze, mbichwa. Manze ngoma manze imekuwa Calvin Industry. Calvin Markets manze records. Manze ngoma ilikuwa ngori hapo. Ata manze trudie but because manze take manze long time so without manze I do manze I think I'm down the reaction kupenda manze pika like follow us on there alafu Instagram hapo hivo alafu na tumia hashtag keep it 254 I see manze next video when I upload peace.